Daniel alisimama kimya akitazama skrini ya simu yake. Nukta nyekundu iliyokuwa kwenye ramani ilikuwa ikimaka karibu sana, karibu kiasi kwamba haikuwa tena mahali tu, bali ilionekana kama iko ndani ya jiji lake kabisa. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Kwa nini hapa? Alinong'ona kwa wasiwasi. Ghafla simu ikatetemeka tena na ujumbe mpya ukaingia. Inakuja kwako. Daniel alirudi nyuma hatua chache. Taa za nyumba zilikuwa zimewaka, lakini bado alihisi baridi isiyo ya kawaida ikimvuka mwilini. Kisha alisikia kitu nje ya dirisha, tok tok, sauti ile ile ya mwanzo. Lakini safari hii haikuwa ndani ya nyumba, ilikuwa nje kabisa. Daniel alisogea polepole hadi dirishani. Mikono yake ikitetemeka alipofungua pazia kidogo, na hapo akaganda kwa mshtuko. Kuna mtu alikuwa amesimama nje ya nyumba. Lakini hakikuwa kiumbe kile cha zamani. Huyu alionekana kama mtu wa kawaida kwa macho ya mbali. Lakini aliposogea karibu kidogo kwenye taa ya barabarani, Daniel aliona kitu cha kutisha mno, msaada. Uso wake haukuwa kamili, ulikuwa kama picha iliyochanika, na macho yake yalikuwa yakibadilika kati ya giza na mwanga. Simu ya Daniel ilianza kuita tena, Musa. Daniel alishtuka. Haiwezekani, lakini alipoipokea, sauti ya Musa ilisikika mara moja. Safari hii ilikuwa tofauti. Musa alikuwa akiongea kwa haraka sana na kwa hofu kubwa. Daniel, usifungue mlango. Daniel alishangaa. Nini kinaendelea? Musa akajibu, kile ulichokiona kwenye app si ramani tu, ni orodha ya watu waliowahi kuchaguliwa. Daniel aliganda. Chaguo la nini? Musa akasema kwa sauti nzito, wale wanaochaguliwa hawawi wa kawaida tena, wanakuwa milango. Daniel alishindwa kuelewa. Milango? Musa aliendelea kuelezea, kiumbe ulichokiona si adui tu, ni kitu kinachotafuta njia ya kuingia duniani kabisa. Daniel alitazama nje tena. Yule mtu alikuwa sasa amesimama karibu kabisa na mlango wake, akigonga polepole, tok tok tok. Lakini kabla Daniel hajajibu, sauti nyingine ilisikika kwenye simu, sauti ya mwanamke mzee, usimsikilize Musa kikamilifu. Daniel alishtuka. Nini? Mwanamke yule akasema, yeye pia ni sehemu ya mfumo sasa. Daniel alibaki njia panda katikati ya taarifa mbili tofauti. Musa anasema, usifungue mlango, huku mwanamke akisema, usimwamini Musa. Ghafla, gonga kwenye mlango ilizidi kuwa kali na ya nguvu. Bang! Bang! Daniel alirudi nyuma kwa hofu kuu. Kisha simu yake ikatoa ujumbe mpya moja kwa moja kwenye skrini. Chagua upande. Daniel alitetemeka. Upande gani? Aliuliza kwa sauti ya chini. Kisha skrini ikagawanyika mara mbili. Musa versus Watchers. Na nje ya mlango, sauti ilibadilika, haikuwa tena kugonga, bali ilikuwa ni pumzi huu. Kitu kilichokuwa nje sasa kilikuwa kinasikiliza kila kitu kinachoendelea ndani. Daniel alishika kichwa chake kwa kuchanganyikiwa. Kwa nini mimi? Kisha ghafla, taa zote zilianza kuzimika moja baada ya nyingine. Sebuleni, jikoni, koridoni, zote zikafa polepole. Na kabla giza halijammeza kabisa, sauti ya Musa ilisikika mara ya mwisho. Daniel, chagua haraka. Lakini wakati huo, sauti ya mwanamke mzee ilionya, usifanye chaguo haraka, kwa sababu ukichagua vibaya, hutakuwa Daniel tena. Na hapo, mlango ulianza kufunguka polepole wenyewe. Creak. Na Daniel alielewa kitu kimoja cha kutisha zaidi kuliko vyote. Haikuwa tena kuhusu kuishi, ilikuwa ni kuhusu kuwa nini baada ya kuishi. Mlango ulikuwa ukifunguka polepole. Creak. Giza lilikuwa limejaa sebuleni, lakini Daniel alihisi wazi kabisa kwamba kitu kilikuwa kikiingia ndani. Hakikioni kwa macho, lakini alikihisi kwenye hewa. Baridi ilizidi na pumzi ile nzito ilisikika. Simu yake bado ilikuwa mkononi na skrini iling'aa kidogo tu. Ujumbe ukaonekana, chagua upande. Musa versus Watchers. Daniel alitetemeka, huku akizikumbuka maneno ya mwanamke mzee. Ukichagua vibaya hutakuwa Daniel tena, lakini Musa pia alikuwa akipiga kelele, Daniel, fanya haraka. Kitu kilichokuwa mlangoni kilianza kuingia zaidi ndani ya nyumba. Sasa Daniel aliona kivuli chake ukutani, lakini kilikuwa cha ukubwa usio wa kawaida, kama mtu au kitu kisichopaswa kuwepo. Daniel alifumba macho sekunde moja. Kisha akabonyeza, Watchers.
Ghafla, ukimya ulivunjika. Kila kitu kilisimama, hata hewa ilionekana kuganda. Simu iliwaka mwanga mkali sana na sauti ya mwanamke mzee ikarudi mara moja. Umechagua vizuri, Daniel alishangaa, lakini kabla hajapumua, kitu kilipiga kelele nje ya mlango. Kilio kilikuwa kikali, kama kitu kinachopasuka kati ya dunia mbili. Kria. Kisha mlango ukafungwa wenyewe kwa nguvu. Giza likatulia. Pole pole, taa zote zilianza kuwaka tena. Daniel alishusha pumzi kwa nguvu na kunong'ona, imekwisha. Lakini app ya Watchers ilifunguka yenyewe. Na safari hii haikuwa ramani tena. Ilikuwa video ya moja kwa moja. Na kwenye video kulikuwa na Daniel mwenyewe. Lakini Daniel huyo wa kwenye video alikuwa amesimama kwenye chumba kingine. Na nyuma yake kulikuwa na kiumbe kile kile cha mwanzo. Daniel alirudi nyuma kwa hofu. Hapana, hii ni nini? Sauti ya mwanamke mzee ilisikika tena. Watchers hawapigani tu na vitu hivyo, wanavitumia. Daniel aliganda. Wanavitumia kufanya nini? Kisha ukweli ulifunuliwa. Milango imefunguliwa kwa miaka mingi duniani. Na kila mtu aliyechaguliwa huwa mlango wa kuvuta hivyo viumbe kutoka upande mwingine. Daniel alishtuka. Kwa hiyo mimi, mwanamke akamalizia, ndiyo, wewe sasa ni kizuizi. Lakini Musa ghafla aliingia kwenye simu tena kwa nguvu. Daniel, usimsikilize kabisa. Watchers wanadanganya. Daniel alichanganyikiwa tena. Musa, nini ukweli basi? Musa akasema kwa sauti ya mwisho ya haraka. Watchers hawalindi dunia, wanaikunwa. Na kabla Daniel hajajibu, skrini ilianza kupasuka kama kioo. Kila nukta nyekundu kwenye ramani ilianza kusogea kwa kasi, zikimjia sehemu moja, nyumba yake. Ghafla, vyumba vyote vikaanza kutikisika na kutoka kwenye skrini. Mikono ya kivuli ikaanza kutoka ndani ya simu. Daniel alirudi nyuma kwa hofu. Hamna, lakini ilikuwa imechelewa. Simu ilikuwa imefunguka kama mlango halisi. Na sauti ya mwanamke mzee ikasema kwa mara ya mwisho, karibu kwenye Watchers, Daniel. Lakini kabla Daniel hajamezwa na giza hilo, alikumbuka kitu kimogo. Kama yeye ni mlango, basi milango pia inaweza kufungwa. Alishika simu kwa nguvu na akavunja skrini kwa mikono yake. Mwanga mkali ulilipuka. Kila kitu kikapotea. Ukimya. Giza. Kimya kabisa. Asubuhi yake, nyumba ilikuwa kimya. Hakukuwa na simu, hakukuwa na app, wala nukta nyekundu. Daniel alikaa sakafuni akihema na kusema, imekwisha. Lakini alipoinuka, aliona kitu kidogo mezani. Simu nyingine. Lakini hii haikuwa yake, ilikuwa mpya kabisa. Na skrini yake iliwaka yenyewe na ujumbe mmoja ukaonekana. Watchers hawafi. Na nyuma ya Daniel, kivuli kidogo kilianza kujitokeza ukutani. Lakini safari hii, kilikuwa kivuli chake mwenyewe. Na hapo hadithi inaendelea. Kwa sababu Daniel hakuachwa. Alibadilishwa tu.